Kinara wa ODM Raila Odinga ameendelea na ziara yake ya kupigia debe Azimio la Umoja na kutafuta kuungwa mkono. Leo akiwa katika kaunti ya Turkana, Raila ameendelea kupigia debe sera atakazoendeleza iwapo atachaguliwa kuwa rais mwaka ujao. Tusikilize anayoendelea kutoka kaunti ya Turkana. Pili wanawea juu ya mambo ya usalama katika Turkana hapa. Maneno Turkana inapakana na nchi tatu: Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Na saa ingine kuna wale majangili, majambazi ambao wanakuja wanavamia na wako na silaha ya hatari. Wanakuja hapo wanapiga watu na risasi, hata kina mama, alafu wanabeba hata mfugo wanaenda nazo. Hivyo wakaniambia ati hata kama serikali inaweza kuleta National Police Reserve, vitu kama haya. Mimi niambia nyinyi ya kwamba sio National Police Reserve peke yake. Tutaleta vikosi vya ulinzi kamili hapa. Hii mambo ya maji. Manake Turkana hii ni kubwa. Kuna mifugo mingi zaidi. Hawa watu ambao wanaishi hapa ni wafugaji. Na wakati wa mvua, mvua kunanyesha kwa fujo kabisa, kunaleta mafuriko. Baada ya hiyo maji yote inaingia kwa mito, inaenda kwa ziwa huko. Kisha ukame ikija sasa. Sasa hakuna maji kwa mifugo. Hata mbuga ya kulisha ng'ombe vile vile hakuna. Watu wanahangaisha mika, ng'ombe inakufa ovyo ovyo. Tufanye nini? Na tena hapa Turkana ndio tuko na maji mingi sana chini ya ardhi. Wakati mimi nilikuwa waziri waziri mkuu, ndio wataalamu wa Japani walikuja kwangu wakaniambia mimi ati wamefanya survey, wamepata ati iko subterranean sea, yani ziwa chini hapa ambayo ina maji ambayo inaweza kulisha Kenya mzima kwa miaka 70. Sasa maji iko chini, huko juu wafugaji wanahangaika, hakuna maji, kuna ukame tu. Sasa mpaka sisi tutumie mbinu na utaalamu wetu.